Watu wao nadhani ya kwamba akija kwa mtumishi wa Mungu mwenye upako, mtumishi wa Mungu muda huo huo atamweleza kinachoendelea kwake. Ndio watu wanadhani hivi. Si kweli. Watu wengi wanadhani ya kwamba Pastor Miamba kwa kuwa na nguvu za Mungu, nikifika tu pale pap, Mungu anaanza kusema na mimi kupitia Pastor Miamba. Si kweli. Kuna sheria hapo katika ulimwengu wa roho inayomwezesha Pastor Miamba kufunuliwa jalada lako na kuanza kusoma kinachoendelea. Kwa lugha nyingine, ili Mungu apate kusema na Pastor Miamba, lazima wewe uwe na mahusiano ya kisadaka na Mungu. Ili Mungu anapoiangalia sadaka yako aanze kusema. Atasema kwa njia gani? Atasema kupitia watumishi wake. Hapo ndo unaanza kuona umuhimu wa mtumishi wa Mungu kama media ya kuanza kusema na maisha yako. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukaenda kwa mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu na asiwe na taarifa zako. Inawezekana kabisa. Yaani ukitaka kuhubiriwa kweli ya Mungu, hiyo ndio kweli ambayo unatakiwa kuipokea. Kwamba inawezekana kabisa ukaenda kwa mtumishi mwenye nguvu za Mungu, ukaenda kwenye kanisa lenye nguvu za Mungu na bado lisiwe na taarifa zako kabisa. Yaani mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu anaweka mikono namna hii, halafu hana taarifa zako kabisa. Na watu wengi kwa kutokulijua hilo, akiweka mikono akiona mtumishi huyu hana taarifa, anaenda kwa mtumishi mwingine. Anadhani huyu labda atakuwa na mafuta mengi, akiweka atapata taarifa. Naona hamna taarifa, anaenda kwa mtumishi mwingine. Shida sio watumishi unaowahama. Shida ni mahusiano yako wewe na Mungu kwa sadaka, ili yeye apate kusema kupitia mtumishi wake. Sasa ukienda mahali kama taarifa zako hazipo, ndio manabii wa uongo wanapata nguvu. Anakupa taarifa zake wakati hazijatoka kwa Bwana. Anaenda na kuambia wewe una shida gani? Si una shida ya kitu fulani. Anakuambia kwamba ni 1, 2, 3 Mungu amesema. Kumbe Mungu hajasema. Sikia nikwambie, Mungu haongei kama wanadamu wanavyodhani Mungu anaongea. Lazima kuwe kuna mahusiano binafsi ya kisadaka. Kama Mungu hakuweza kumpata, yani Mungu hakuweza kusema kirahisi kwa Nuhu mpaka sadaka. Mungu hakuweza sema kirahisi kwa Ibrahim mpaka sadaka. Na kwako je? Na kwangu je? Lazima iwepo sadaka inayomsababisha Mungu asikie harufu, halafu aseme. Kama wewe bado ni mtoto mdogo, bado hujaweza kuachana na kuyakatilia mbali mambo ya kitoto, hata sema na wewe, ataenda kusema na mtumishi wake. Mtumishi wake atakuja atasema na wewe. Wewe utasikia kutoka kwa mtumishi wake habari zako, lakini zinazotokana na mahusiano yako ya kisadaka.